Afrika zimekuwa na msukosuko tangu ziweze kupata uhuru, lakini Kenya imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ni tulivu tangu mwaka wa 1963. Kwa hivyo siku kama hii tunakumbuka waanzilishi wa taifa hili kama Mzee Jomo Kenyatta pamoja na wengine kwa kuweza kupigania nchi hii, kumwaga damu na mwishowe kuweza kujinyakulia uhuru. Jambo hilo linatufundisha ya kwamba sisi kama Wakenya tuendelee kuiga mfano wao ulio bora wa ushujaa na tena uzalendo kwa taifa, kwa kuweza kulitumikia taifa hili kazi yenye kufurahisha, yenye kupendeza, yenye kuendelesha nchi hii kwenda mbele. Na zaidi sana tujitolee kila Mkenya kuhakikisha kwamba mahali tulipo tunafanya kazi kushirikiana pamoja na serikali iliyomo katika mamlaka. Sisi tuwatakia rais wetu Daktari William Samoei Ruto la kila heri anapoendelea kuongoza taifa hili na hasa siku hii ya mashujaa. Na viongozi wote wakiwemo wale wanaotuwakilisha katika serikali za ukatisi, hasa tukimkumbuka ndugu yetu Ken Lusaka ambaye yuko hapa Bungoma. Hili jambo tunataka lisherekewe kila wakati, maana linatuelemisha, linatukumbusha mambo ya muhimu sana katika historia ya Jamhuri ya Kenya. Pongezi na hongera kwa Kenya siku hii.